Ya, leo tuangalie namna ya kutumia arithmetic and comparison operators, lakini tukaangalie jinsi ya kutumia logic formula ambazo ni formula za kutumia condition, zile formula ambazo zinahusiana na if. Ya kwanza tuangalie hizi operators za kawaida. Kwa mfano addition, utatumia tu alama kujumlisha kama kawaida. Kwa mfano nataka uchukue seli A plus seli B, kwa hapo uta plus kama kawaida. Kwa utaweka tu iko sign, utasema utaclick A1 plus B1. Kwa hivyo utakuwa umeshapata jibu ambalo linatokana na alama ambayo ipo kwenye seli 1 ukipass na seli B. Subtraction kama kawaida unatumia tu hii alama ambayo tumeizoea kwenye mahesabu yetu ya kawaida. Kwa utasema A1 minus B1. Multiplication kama kawaida utatumia alama ya star, ambapo utasema A1 times B1. Na division kama kawaida utachukua hii alama hii, utatumia hapa. Kwa mfano nachukua alama ambayo iko kwenye A1 divided by B1 iko 2, inajulikana. Ya kuna hii alama ambayo tunajua hii ni greater than. Hizi formula zinatumika sana sana kwenye logic au condition formula, kwa greater than. Kwa mfano nataka nitambue kama alama ambayo ipo kwenye A1 ni kubwa kuliko alama ambayo iko kwenye B1. Kwa nitaamua nifanyie kitu gani? Kwa hapa ni greater than. Kwa lakini pia kuna less than. A kwa mfano ni less than B. Hizo ni formula za logic, kwamba nataka iletee kitu gani. Kama A ni kama alama ya A ni ndogo kuliko alama ya kwenye B, nataka iletee kitu gani? Tutaenda kuangalia kipindi kijacho. Lakini kuna hii hapa ni greater and equal. Kama alama ambayo ipo kwenye A1 ni greater and equal to B1. Kwa hiyo inamaanisha alama ambayo natakiwa ambayo iko kwenye A1 ni kubwa na ni sawa na B1. Lakini kuna hii hapa less than or equal to, ina maana alama ambayo iko kwenye A1 ni ndogo na ni sawa na B1. Ina maana ni ndogo lakini pia inaanzia na B1. Kuna hii hapa ambayo ni not equal to. Kwa ukiweka hivi alama hivi less na greater kwa pamoja, inamaanisha ni not equal to, kwamba alama ambayo iko kwenye A1 sio sawa na alama ambayo iko kwenye B1. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kipindi kijacho naenda kufundisha jinsi ya kutumia haya matumizi sasa ya logic formula. Logic formula is a greater than, greater and equal to, less than, less and equal to. Kipindi kijacho naenda kufundisha. Tafadhali subscribe channel yetu ili uweze kupata mafundisho yote yanayoendelea. Karibu sana Excel Logic Master.